Makofi kijana wetu John Mataba kwa umri ana zaidi ya miaka 30. Kwa umri msimuone hapo mdogo kwa umbo, ana zaidi ya miaka 30. Kama sikosei ana 32 ama 34. Wazazi wake tunawafahamu wako hapa na yeye anafanya kazi kule Dar es Salaam. Lakini aliona ni vizuri harusi yake ije ifanyike hapa nyumbani. Jamani, wangapi wako tayari kupokea hiyo harusi? Walio tayari kupokea harusi mpigieni Bwana Yesu makofi. Basi malizia angalau sekunde mbili mtu wa muziki kule. Watu bado wanamzawadia kijana wao. Inatosha, inatosha. Bakizeni hasira zenu za kufurahi, muzimalizie tarehe 5 mwezi wa 11 kama Yesu hajarudi. Naomba basi tukae. Turudi kule tukae. Mjapiga picha mpaka sasa bado? Waini basi. Mzee sasa ukae pale basi. Kila mtu anataka achukue picha.